Tukianzia kwenye tukio la penati, kabla tujaenda kwenye mgomo wenyewe ambao wachezaji kama walionyesha, ile ilikuwa penati halali ambayo mwalimu alitoa? Mwamuzi alitoa penati, kwangu mimi ni penati halali. Ilikuwa penati halali kwangu mimi. Kwa nini kwa upande wako ilikuwa penati halali? Kwa sababu Malik Diouf alimvuta mtu ndani ya 18. Yani kwangu mimi ilikuwa ni penati halali. Yani ilikuwa ni foul. Yes, ile ilikuwa ni foul. Na ilikuwa ina deserve kuwa penati kwa sababu imetokea kwenye eneo la boxi. Kwa hiyo naamini maamuzi ya wachezaji wengi wa Senegal ni kwa sababu muamuzi alipata pia nafasi ya kwenda kujiridhisha kwenye VAR. Lakini goli walilolifunga wao, muamuzi ya kwenda huko na aliamuru kwamba lile tukio ambalo Morocco alifanyiwa ilikuwa ni foul. Lakini ukiangalia situation ya goli ambalo walilifunga Senegal halikuwa na kiashiria chochote cha foul. Nadhani muamuzi hakwenda kwenye VAR kwa sababu ile incidence baada ya kuonekana kama kuna contact kati ya mtu anayepiga kichwa na beki yule ambaye alikuwa ni Hakimi, muamuzi alipuliza kipenga. Yes. Kwa hiyo mpira umezama wavuni wakati tayari filimbi imelia. Kwa hiyo mimi kwenye yale mazingira naamini nitaendelea kustand na muamuzi. Ndio. Yes, na moja kati ya kitu ambacho mimi kilinishangaza, unajua kwenye mpira wetu wa Kiafrika una vitu vingi sana. Ukiangalia ile mechi kulikuwa kuna baadhi ya wale boys wanakuaga nje kule. Yani kila mahali taulo la goalkeeper wa Senegal litakapokuwa wanatoa. Ndio. Yani mwisho siku panatokea ni ugomvi wa watu walioko nje. Yani tumekuwa tuna mazingira hivyo. Tukipe kwenye mechi ya Nigeria dhidi ya Algeria. Nobali ameweka taulo watu wametoa. Kaweka taulo lingine watu wametoa tena. Yani unajua kuna mambo ambayo tumekuwa tuna hizo imani za kuamini vitu ambavyo muda mwingine havinaga maana. No, ni unsportsmanship. Yani yes. na hili mimi moja kati ya vitu ambavyo vimeni kera ama kulihuzunisha kwenye hii AFCON ni haya malalamiko. Kwa sababu at the end of the day unajua highest level of football kwenye mazingira kama ya AFCON ama kombe la dunia should be treated na heshima. Hata kama mtu unahisi kwamba umeonewa, kuna vitu lazima ujizuie kuvifanya, kwa sababu unajua mchezo wa mpira wa miguu haujaanza leo kuwa na controversy na hautamaliza leo kuwa na controversy. Sawa. Kwa watu ambao wanafuatilia international football, watu wanajadili bao la Sir Geoff Hurst kwenye finali ya World Cup mwaka 66 mpaka leo. Bwana, mpira ulivuka mstari au kuvuka mstari? And that's the beauty of football wakati mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi matamanio yako ya kushinda hayapaswi kutangulia uungwana michezoni. Hata kama you feel kwamba umeonewa, lazima uwe na uungwana wa kuaccept na kumove. Lakini uonevu nao una mwisho. Mimi Pomkai pia nina taratibu zangu kamanda. Nikivumilia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, 6, 7, 8, 9, 10. Vumilivu na mwisho kama. Sasa hapo unazungumzia muktadha wako wewe binafsi. Pengine kwa mfano mimi nikikutolea mfano kama mimi labda siwezi kuvumilia hata hilo tukio moja labda. Bora hata wewe hilo tu shughuli imeisha inafika 10. Sasa nimechukulia mfano huo kwa namna ambavyo Morocco wamelalamikiwa kuanzia game na Stars, ile mechi nayo iliibua hisia sana. Sasa vichwa vya akili za wachezaji wengi, timu nyingi ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ile walitengeneza hiyo taswira kwamba Morocco wanabebwa na waamuzi, ambayo unajua kama unafuatilia vizuri, ndio ni culture yetu tu sisi wa Afrika wakati mwingine kulalamikia vitu ambavyo ni bygones, yani kwenye football. Kwa mfano I'm sure nakumbuka kwenye World Cup Argentina, unaweza ukatengeneza hoja nzuri kabisa kwamba Argentina walikuwa wanatengenezewa mazingira na ilikuwepo, yani sio kwamba ni swala la kufikiria, ilikuwepo kwenye kila mechi Argentina lazima wapate penalty ya kwanza. Of course some of those penalties zilikuwa fair, lakini zingine hazikuwa fair pia, umeelewa? Lakini it's football, maisha yamesha move on. Kwa unachosema Jeff ni kwamba watu wakubaliane, yani kama level ya mpira, kuna level ya football. Ndio lazima usijifikirie wewe, fikiria taswira iliyoko pale, fikiria kwamba bwana hapa mpira wa Afrika mimi yani sawa tumeonewa, lakini mimi sipaswi kufanya kitu ambacho sio cha kiwana michezo. Yani wewe ukinikosea mimi sipaswi kukosea as revenge ili kuequalize.
Kwa hiyo kamanda, ukikosea ubaki na kosa lako, na mimi yani kama hilo kosa kama ni kosa kubwa sana, nikupeleke sehemu ambako unastahili kupeleka. Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba Morocco walikuwa wanabebwa katika baadhi ya mechi? Mimi sikubaliani na mtu anayesema kwamba alikuwa anabebwa, kwa sababu hizi incidents zinatokea kwa kila mtu. Hakuna mtu kwenye football hajawahi kucheza katika mazingira ambayo siku kuna matukio yalikwenda in his favor na kuna siku ilikuwa kinyume. Ndio nature ya mchezo na maisha yanaendelea. Wakati mwingine ukiwa mtu unalalamikiwa sana, watu wanakunyoshia kidole, basi itakuwa una tatizo ndani yake. Maana malalamiko ni mengi juu ya Morocco. Hata sisi wenyewe wa Tanzania tulilalamika. Mimi mwenyewe pia niliona kabisa. Ukiangalia tulionewa. Ukiangalia Mkai kwenye hii historia ya AFCON, wakati ambao Egypt wana dominate walikuwa wanalalamikiwa. Sawa. Tukirudi hapa sisi wenyewe Tanzania, how many times watu wanalalamika? Tukienda kwa mfano England. Sawa. Msimu uliopita, how many times kulikuwa na malalamiko kwamba jamani, mbona marefa kama wanaipakata sana Liverpool? Sawa. Kuna msimu huu inatokea kwa Arsenal. It happens in football. Maisha yanaendelea, kwa sababu mpira hauishi. Unachezwa kesho kutwa na mwakani. Nisaidie kidogo kamanda. Unajua wakati mwingine kusiwe na double standard. Kama kuna tukio ambalo Team Jeff na Team Paul, Team Jeff ni mwenyeji, mimi ni timu mwenyeji, lakini wewe kwa sababu ni mwenyeji, matukio yako basi tunakwenda sana kwenye VAR, lakini mimi likitokea tukio langu marefa mnajiuliza kidogo, hiyo haina afya. Mkai, let's assume kwamba kweli uko sahihi, Morocco walikuwa wanabebwa. Are they the only ones wame benefit na matukio ya inefficiency za waamuzi kwenye hii tournament? Nilikuwa namtolea jana Jessica kwenye grupu mfano. Penalty kwa mfano, penalty waliopewa Egypt kwenye mechi dhidi ya South Africa. Yule kocha Hugo Broos angewatoa wachezaji pale. It was unfair kwa sababu penalty ile hata Misri wenyewe hawajaiona. Unajua kuna upendeleo, maisha yanaendelea. Wanasema kuna upendeleo kidogo. Mchezo usiharibike kwa sababu wewe una feel kwamba umeonewa. Sawa kamanda, kuna upendeleo, unabebwa kidogo, unabebwa sana. Sasa hii sana hii inauma. Morocco amebebwa sana. Ni dhana tu, ni perception tu, kwa sababu ukiangalia ubora wao, hii ni moja kati ya timu bora barani Afrika. Sawa. Kwa hiyo yani ile dhana kwamba eti wamefika finali kwa kubebwa, mimi sikubaliani nayo. Incidents zinazotokea ni zile ambazo zinatokea hata kwenye michezo mingine. Tumsikia Shirafu naye anasemaje? Maamuzi ya kocha mkuu wa Senegal, Pape Thiaw, ndio ya kutoa kikosi jana, kutoa askari wake nje. Kwanza maamuzi sahihi sana yale. Kwanza FIFA wanapinga. Naam. Yani wanalinda kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba mechi inatamatika kwenye mazingira yoyote yale. Yani itokea sababu ambayo ni ya nje ya uwezo ya kibinadamu. Let's say kuna tukio kubwa limetokea ambalo linatokea ndio mechi, lakini wenyewe wana suggest mechi itamatike. Lakini kwa scenario ya jana mimi namuelewa kocha kibinadamu. Ndio. Namuelewa kocha kibinadamu kwa sababu alikuwa anaamini kwamba kuna kutokuwepo na usawa kwenye ile mechi. Ndio. Hasa kwenye yale maamuzi ambayo alikuwa anafanywa kwa upande wao pia. Unajua issue ya jana ni kweli kulikuwa na foul kwenye ile goli lao ambao walifunga. Lakini kitu pekee ambacho wao, kwa sababu sisi tuna advantage ya kuangalia mara mbili, ulikuwa unaangalia kwenye TV, wao ambao walikuwa uwanjani moja kwa moja pengine hawakupata nafasi ya kuangalia mara ya pili, wakagundua kwamba kabla goli halijaenda kufungwa defender alikuwa mshambuliaji alikuwa tayari amemsukuma nani? Ashrafu. Of course ile ni foul na alikupaswa kuwa goli, lakini si kuna VAR, nenda kaangalie. Na hiyo ipo kwa ajili ya, sijui unaelewa? Nenda kaangalie, rudi waambie watu no kulikuwa na foul ilitokea. Wala kusingekuwa na story kubwa. Lakini kilichomkwaza zaidi ni baada ya upande wa Morocco kupata ile penalty ambayo kwangu mimi ni clear penalty, wala hakuna shida. Sawa. Penalty imepatikana, Brahim Diaz peke yake. Nilikuwa nazungumza jana kwamba unahitaji kuwa na mwana kama Brahim Diaz ambaye anapushi vitu peke yake. Kapushi jana mpaka ile penalty imepatikana. Ameenda kwenye VAR kaangalia kule kajiridhisha. Kulikuwa na ugumu gani kwenye lile tukio lilotokea dakika 2 nyuma kwenda kuangalia kwenye VAR, alafu hili hapa umekuwa pressurized na mchezaji mmoja tu umeenda kuangalia kwenye VAR. Kwa hiyo unaelewa kama kocha kana hisi kwamba no, mbona kama mwenyeji anabebwa sana? Sijui unanielewa? Mimi nahisi
kama angeenda kuangalia kwenye VAR lile tukio la Nigeria lile, I mean Senegal. No. Angerudi angewaambia nimeangalia kwenye VAR, hii haipasi kuwa goli, tungeendelea. Hata lile tukio la penalty kusingekuwa na shida, lakini alijaribu kutengeneza taharuki ambayo kwangu mimi haikuwa na msingi. Kuona muelewa kocha kwenye mazingira ya kibinadamu, ilifika moment akaona no, ni kama tunaonewa. Kwa hiyo faida nyingine ambayo tumeipata baada ya yeye kupanic kuwatoa wachezaji, kocha naye akawa anajiuliza, lefa hivi nimepatia au nimekosea? Wachezaji pia, yani kukawa na hiyo hali sasa. Baadaye hata ile penalty ilivyoamuliwa na wale wachezaji wakarudi, kulikuwa na pressure pande mbili tayari. Na hisi kwamba Senegal walikuwa wanaona kama ni tayari, kwa sababu ni dakika za nyongeza, penalty kipigwa hapa mtu anafungwa anaondoka moja kwa moja kabisa. Lakini pressure ambayo ilikuja kutengenezwa baadaye imepelekea mpaka Brahim Diaz amepiga penalty ya kawaida sana ile. Edouard Mendy ameiokoa ile penalty, anzeni mbungi mberudi tena uwanjani. Kwa hiyo ni advantage inawezekana. Kama singe pressurize mtu tu akaenda akachukua mpira akaweka pale akafunga, inaonekana Senegal historia yao ingeishia pale. Kwa hiyo kwa maamuzi yale pengine ni ukombozi sasa wa soka la Afrika ili haki itendeke uwanjani, au unaonaje katika hili? Kwamba ni walichokifanya Senegal walibisha bila shaka ni ukombozi. Yani kuna wakati unajua siwezi kusema kwamba ni ukombozi moja kwa moja, kwa sababu ile penalty ni halali. Sijui unaelewa, yani ile penalty ni halali. Ila claim yao kubwa ilikuwa ni kwamba kwa nini kwanza kule kwenye scenario yetu hujaenda kuangalia, yani macho tu yamekuridhisha kwa. Yani kiujumla ni kwamba wao waliamini kuna uonevu. Hata kama penalty ni halali walioipata, lakini kuna uonevu katika baadhi ya matukio. Ndo hicho maana kuuliza kitendo walichokifanya ni ukombozi wa soka la Afrika, kwa maana ya uonevu usiendelee uwanjani, haki itendeke. Siwezi kusema kwamba ni ukombozi moja kwa moja, kwa sababu I'm not sure kwamba ile ndio litakuwa tukio la mwisho kwenye mpira. Yani naamini kuna matukio mengine pia ya kushangaza kuliko hata yale yatatokea, lakini kuna message wameituma. Yani ninachoamini kuna message wameituma, kwa sababu ile ni finali ya AFCON, watu wengi walikuwa wanaangalia pale. Inapotokea scenario kwamba watu wanagoma uwanjani, ni kitu ambacho hakileti picha nzuri kwa watu wa mpira. Unaelewa? Kwa hiyo ili vitu kama vile visitokee wakati mwingine pia ndio message imetumwa pale. Next time naamini hata viongozi waliokuwepo pale wa CAF, viongozi wa juu, hata wa FIFA ambao walikuwa wanaangalia, watashauri pia hata namna ambavyo hawa marefari wamekuwa wakichezesha hizo mechi, umakini uongezeke. Kama mimi sidhani kama kulikuwa kuna cost yoyote mtu kwenda kuangalia kwenye VAR. Okay, sawa. Umezungumza vizuri sana. Twende mdogo. Kamanda. Upigaji wa penalty wa Ibrahim Diaz. Kuna picha hapa dhani inatengenezeka kwamba amepiga tu kawaida ili kubalance mzani. Wewe unaingia kwenye huu mtumbwi wa kubalance mzani? Mimi am convinced alijikosesha makusudi. Kweli? I'm convinced, na kila mara ninapoangalia, kwa sababu kwanza yes watu wanapiga panenka, lakini mimi naamini kama kweli Brahim Diaz angekuwa na ile ruthless ambition kwamba bana, mimi I don't care Senegal wanajisikiaje, I don't care watu wanafikiriaje, mimi nawaza kuipa Morocco kombe, asingepiga vile. Mfano Edouard Mendy angeamua kuzama upande wa things happen, yani things happen, vitu vinatokea, lingekuwa goli na maisha yangeendelea, lakini I'm sure ambacho Brahim Diaz yeye alikiona baada ya ile too much complaining na yale alikuwa yanaendelea, picha aliyoipata pale ni kwamba sisi tukishinda tutakuwa mabingwa ambao hatutaheshimika. Kwa hiyo yeye ni muungwana sana yule. Inawezekana, binadamu tuna yeye. Of course mimi sina uhakika, ila unavuta taswira ndio anticipation yangu, kwa sababu Brahim Diaz anapiga penalty siku zote na huwa hapigi vile. Sawa? Kwenye hii tournament nadhani amepata penalty 2 au 3. Hakuwa anapiga vile. Inawezekana alikuwa anataka Panenka ili abadilishe. No, I agree. Na kila mtu anajua kwamba kupiga Panenka ni risk. Ndio. And I'm not sure yeye angechukua hiyo risk kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo baada ya ile commotion yote ilimuingia tu kichwani kwake kwamba bana, kwani kitu gani bwana? Mimi nahisi na kitu kingine ambacho mimi kilini convince hivyo, ukiangalia hata reaction ya wachezaji wenzie, kulikuwa na wachezaji wawili tu ambao walikimbia kwenye penalty box kama anticipate rebound. Yani unajua kwenye lile tukio ukiangalia hata wachezaji wa Senegal, yani unajua kulikuwa hakuna hizo movement kwamba
hii issue iko serious sana. Angalia hata baada ya kukosa, angalia emotion tu za Brahim Diaz hazikuonyesha anajutia alichokifanya. Ani angalia angalia nyakati ambayo ametoka kupiga huo mpira goalkeeper kadaka akiwa anarudi kwenye eneo lake comfortable kabisa, na anaonyesha watu ishara za vidole safi. Mimi yani ukijaribu kurudia tukio, ukijaribu kurudia, we'll never know mpaka yeye mwenyewe aseme, lakini mimi am convinced alijikosesha makusudi. Yani inaweza isiwe makusudi, yani inaweza kama akukusudia kwenda kukosa, lakini kwa ishara ya mwili wake unavyoeleza hakuwa na hiyo dhamira. Nimeona watu wengi wanasema kama ingekuwa na dhamira ya nini? Yani kwa hiyo mwishoni huko anakwenda kupokea tuzo, anachora sio Diaz. Na ndio maana ukiangalia the way alivyo alikuwa anaonekana ni mtu mwenye majonzi. Yes, na ni kama alikuwa analia. Mimi naamini unajua Mkai binadamu wametofautiana. Unaona conversation yeye na kocha wake. Kocha ni kama alikuwa anaonekana mind pale. Kocha anataka matokeo. Binadamu kocha anataka matokeo, hataki story. Binadamu tunatofautiana. Sawa. Kuna watu wengine winning sio kila kitu kwenye maisha. Kwa maana yani kuna mtu mwingine ule ni mchezo wa finali, just like another game of football, na Morocco kwa ubora wao you can be assured kwamba kwenye next AFCON ikija watashiriki na watafanya vizuri. Sio kirahisi. No. Yani nimemuelewa kauli yangu. Yani kuna watu kushinda winning kwa mfano nifikirie mimi kama mimi ndo ningekuwa mchezaji. Kwa hiki ninachokwambia kwamba for me it was an embarrassment kitu ambacho kocha wa Senegal alifanya, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una matukio mengi ya kuonewa na hayatoisha leo, VAR or no VAR. Na ukimsikiliza Sadio Mane, yes yeye ndio aliwaconvince wachezaji warudi uwanjani, lakini hata yeye pia aliitwa na kocha Claude Leroy. Yes. Sawa. Yeah. Claude Leroy alimwambia kauli kama hii ninayosema mimi kwamba yes kuna matukio ya controversy, lakini football ndio iko hivyo. Kwa hiyo bila Claude Leroy hata Mane pia. Yes. Na kama uliangalia kama unakumbuka kuna communication, El Hadji Diouf alimuita Sadio Mane. Naam. El Hadji Diouf alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Sawa? Ndio. Kwa hiyo kuna kitu ni kama alicommunicate. And of course labda Mane hata yeye hiyo ndio ilikuwa mindset yake. Kwa hiyo alipopata maoni ya mtu mwingine ndio akamwambia. Kwa hiyo kwangu mimi ndio hiki ninachokuambia kwamba kuna wachezaji wanatofautiana. Wapo wachezaji ambao uwanjani yuko tayari kufanya kitu chochote kile. Sawa, tumewahi kumuona Sergio Ramos, tumewahi kumuona Diego Costa. Sawa. Lakini wapo wengine ambao mchezo wa mpira wa miguu it's just a football match. Sio swala la kifo na uhai. Tumsikie pia Ashraf. Yes, tunamsikia, no worries. Ndio maana unaweza ukajiweka kwenye miguu ya mtu kama Brahim Diaz kwamba pengine yeye alichofeel pale ni kwamba hawa jamaa kwa nini wana react hivi mpira tu? Sawa, hakuna shida, ngoja mimi nikose, anaishinda ashinde. Na mimi naamini unasikia Kamanda, mimi naamini kama ingekuwa ni issue serious sana penalty angepiga Ashraf Hakimi. Mimi naamini yani kwenye zile moment mtu ambaye ameweza kuishi kwenye hizo pressure muda mrefu, Ashraf Hakimi. Unajua katika mtumbwi kuna wale wanaokaa mbele wale natamani niingie kwenye mtumbwi wenu Kamanda Joff na Evans. Lakini bado niko huko mwisho huko. Mimi mwenyewe siingii. Mimi nimeingia lakini ni mtu wa mwisho kabisa huko. Kwa maana gani yani Evans unasema kwamba wangekuwa serious akikwenda kupiga? Mimi naamini kwa sababu unajua lile ni tukio ambalo ndo linaamua hatima yenu nyie. Unaona kilichotokea kwenye mechi ya nani penateka wa Morocco. Hatujui kiufupi. Inawezekana ni Brahim Diaz anapiga kwenye hizo nyakati. Ni Brahim, lakini previously katika siku za nyuma mara zote na kwenye nyakati na matukio kama haya. Kwa hiyo tunazungumza ni ile mtu ambaye anaweza kuibeba hiyo pressure. Unakumbuka ilikuwa ni hatua ya robo finali ya kombe la dunia 2010 South Africa. Penalty anaenda kuikosa Samoa Gyan. Ni kwa sababu ndo mtu pekee ambaye tunaamini unaweza kutuvusha hapa. Kwa hiyo Morocco wako fair kiasi kwamba wote sijasema kwamba wako fair. Yaani sijasema kwamba wako fair. Unajua inaweza watu wengine wote msikubaliane na kile ambacho mtu mmoja atakifanya. Unajua mpaka ile rais wao yule anaonekana mtata sana. Alikuwa anapewa kombe pale kama mtu mtata, and of course lazima atakuwa disappointed sana. Sasa mwisho wa siku
Ashirafu, tupate maoni yako bana kwamba Diaz yeye alikuwa na balance tu mzani, hakuwa na nia dhamira ya kufunga ile penalty. Hapana. Kwangu mimi ni big no. Amekosa tu penalty kama ambavyo wachezaji wengine huwa wanakosa kwenye scenario kama hizo. Unaelewa? Yani haiwezekani tumepambana kufika hapa na lengo ni kwenda kutoa hilo taji, alafu dakika za mwisho Brahim Diaz ndio huyo ambaye alikuwa anashinikiza referee aende kaangalie kwenye VAR. Sawa? Amerudi, penalty imepatikana. Of course alitakiwa kupiga yeye kwa sababu penalty zote ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye michuano alikuwa anapiga yeye, na ukiangalia pia alikuwa anaandika historia ya kuweka goli la 6 kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndo alikuwa anaenda kwenda kupiga hiyo penalty. Kilichotokea ni kufanana kile ambacho yeye alikuwa anakiwaza kupiga hiyo penalty na uwezo mkubwa wa Edmund kwamba yani ali anticipate kile kitu ambacho anaenda kufanya, lakini mimi mtu kuniambia kwamba it was fair wakati ilikuwa ni mechi tena finali kwamba yani hakuna uungwana wa namna hiyo kwenye finali. Yani hakuna mimi hakuna mtu ananishawishi kwamba eti nikubali kwamba it was fair kwamba sikiliza tu tukakose tuone. Yani tumecheza dakika 90 imekuwa ngumu kupata matokeo, tumekuja kupata penalty mimi nikajikosesha alafu tuone dakika zinazofuata. Huyu Steve Jeremia anasema mkai tusisahau kwa Diaz sio Mwarabu pase. Kwa hiyo pamoja na yote atakuwa sababu ya Morocco kuonekana bingwa aliyebebwa. It's quite possible mtu akafikiria hivyo. Yani mimi sioni kitu cha ajabu. Sasa huyu hapa Peace anasema Blomkai mwambie Jeff aangalie penalty ya Aguero. Kwa kipa huyo na penalty alipiga hivyo. Haya, sawa. Hakukosa kwa makusudi bwana. Hivi vile alivyokuwa anamshinikiza refa kwenda kwenye VAR ili aangalie hilo tuta, alafu ndio aje akose kusudi. Hawezi kubadili mawazo. Kwa muktadha huo, unajua siku zote dakika moja inatosha mtu kufanya maamuzi tofauti. Dakika moja. Sasa nakubaliana hilo. Sahihi kabisa. Sasa between Brahim Diaz kuwa anamshinikiza refa aende kwenye VAR na muda yeye aliyokuwa anapiga penalty pale zilikuwa zishapita dakika ngapi? Kitambo sana. Karibu dakika 30 zinatosha mtu kubadilisha mindset yake, especially kwa unajua mtu anapokuwa anaona kitu ambacho hajategemea kukiona. Ndio. Sawa, mimi I'm sure kwamba kama yasingetokea yale yaliyotokea kwamba bwana angeenda tu kwenye VAR ingekuwa controversy ya kawaida na kusingekuwa na yale malalamiko, lakini pia watu wanasahau kitu kimoja. Narrative ya kwamba Morocco anabebwa haijaanzia kwenye finali. Sawa, na Senegal wao wenyewe pia wamechangia baadhi ya hizi hisia ambazo zilikuwa zinatokea kwa yale ambayo waliyaripoti kabla ya kitu ambacho ni sahihi. Kwa wakati mwingine lazima ni sahihi, lakini hata yani ni kama walikuwa wanacheza mind games, kwa sababu baadhi ya vitu walivyokuwa wanavilalamikia vilikuwa ni vitu ambavyo havina msingi. Sio kweli kwamba walikuwa wamefanyiwa hivyo vitu. Sawa, kuna watu kwa mfano sometimes watu wanapenda tu kulalamika. Mchukulie mfano kocha manager wa timu ya Egypt Ibrahim Hassan amezungumza vitu vya uongo kabisa ambavyo sio vya ukweli just because they lost. Sawa, amesema kwamba eti walipewa sijui basi la hovyo, wamesafiri na treni ya umeme kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Wamekaa kwenye hoteli 5 star, anasema wamekaa kwenye hoteli ya hovyo. Sawa. Kwa hiyo hizo hisia zimekuwepo na kila mtu amekuwa mambo ni mengi kamanda, lakini namuona huyu nani ambaye ametuma ujumbe wake hapa alafu umekimbia. Huyu ni Madwali anasema Brahim Diaz anatumia mguu wa kushoto lakini penalty kapiga mguu wa kulia, simple makusudi. Haya, tuishi humo. Sara, kama kuna message kadhaa hivi upande wa YouTube, soma message zake msikilizaji leo wajimwaye hapa katika show yao pendwa kabisa, manake hii show ni yao, ipo kwa ajili yao. Sisi hapa tunawakilisha tu hapa katika namna moja ama nyingine. Lakini tukitoka hapo, kamanda, naomba unitajie takwimu za mashindano. Magoli mangapi yamefungwa ukilinganisha na msimu uliopita, lakini mfungaji bora msimu uliopita kwa maana mashindano yaliyofanyika Ivory Coast na haya ya Morocco, hali ipoje? Halafu tutahitimisha, lakini kiufundi zaidi Rich Kiza, mtaalamu wa kimataifa, atakuja kusimama kwa uzuri wakidadavua hii mechi kiufundi A to Z. Karibu. Kwenye AFCON iliyopita
Top scorer alikuwa ni Emilion Sue, alikuwa na mabao 5. Huyu ni mchezaji kutoka Equatorial Guinea. Ndio. This time around amekuwa Brahim Diaz na mabao 5. Victor Osimhen na Mo Salah wamemaliza wakiwa na mabao 4 kila mmoja. Ndio. Mchezaji alikuwa na assist nyingi alikuwa ni Ademola Lookman, assist 4. Sadio Mane assist 3 na Victor Osimhen 2. Ukiangalia mchezaji ambaye amepata rating ya juu kuliko wote ni Sadio Mane, na nadhani alipewa pia tuzo jana, mchezaji bora wa mashindano. Wachezaji waliocheza dakika nyingi, yuko kipa wa Morocco Yassine Bounou, Yassine Bounou pamoja na Naif Agued beki wakati huyu na Neil El Ainawi kiungo, wote kwa pamoja wamecheza jumla ya dakika 690. Ndio. Wote wamecheza mechi 7 ambazo wamemaliza dakika zote 90. Edward Mendy, Idrissa Gana Gueye, Sadio Mane, Nusa Mazraoui, Ismail Saibari, Brahim Diaz na Amdi Fati nao wamecheza mechi 7 lakini kwa dakika chache kuliko hao wengine. Kwa takwimu za muhimu kubwa ni hizo, lakini pia Morocco amepewa fair play team. Yani kuna kanuni yake. Tuzo ya timu yenye ungwana. Na ulikuwa nadhani hawastahili pia. Nimesema timu yenye ungwana. No, ina kanuni yake kwamba timu ambayo ina idadi ndogo ya kadi ndio wanapewa hiyo tuzo. Unajua shida ni kwamba kila kitu Morocco analalamikiwa. Ndio maana na mimi am convinced kwamba Brahim Diaz alijikosesha kuondoa hizi kwamba sisi ni mabingwa tusioheshimiwa. Sasa haya ni maswali ya papo kwa papo, jambo ambalo wala hatujalijadili, lakini nawauliza wachambuzi. Naomba unitajie timu zako 5 ambazo unaamini zimeperform kwa uzuri kweli kweli, au nianze mimi hapa? Ngoja nianze. Senegal mabingwa, Morocco timu ya pili, Nigeria, Egypt pia pamoja na Algeria kwangu mimi. Okay, sawa. Evans, 5 bora zako ambazo zimeperform vizuri zaidi ya AFCON 2025 Morocco. Kwangu mimi ni bingwa mashindano ambaye ni Senegal. Kabla hata mashindano ndo nilimpa ubingwa. Ndio. Timu ya pili ilikuwa Morocco. Ndio. Timu ya 3 ilikuwa ni Ivory Coast. Ndio. Timu ya 4 ilikuwa ni nani mwingine aliperform kwenye Misri? Ndio. Yes. Timu ya 5 ambayo imeperform kwenye Cameroon. Haya maoni yaheshimiwe. Yes. Haya maoni yaheshimiwe. Commander Jeffrey. Sara pia utataja zako. 5 bora zako ambazo zimeperform vizuri. 5 bora. Of course nadhani ni obvious. Timu zilizofika nusu finali 4 ndio zilistahili kufika hapo. Egypt, Senegal, Nigeria, Morocco. Labda timu ambayo haikufika nusu finali ambayo mimi naweza nikaiweka hapo ni Cote d'Ivoire. I thought Cote d'Ivoire walicheza vizuri sana. Ni kwamba tu walikutana na timu ambayo on the day ilikuwa bora kuliko hao, that was Egypt. Na pengine ile mechi kama ingeongezewa muda labda dakika 10 ama 5 zaidi, maybe Cote d'Ivoire ingeweza kufunga goli na tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Asante. Sara? Senegal, Nigeria, Ivory Coast, Misri na Cameroon. Okay, sawa. Morocco hapo. Kwa upande wangu mimi. Sawa, kwa upande wangu mimi. Natanguliza kabisa maoni ya heshimiwe. Kaka, mbona unajilinda sana? Maoni yangu ya heshimiwe. Senegal, Nigeria, Cameroon, Morocco, Taifa Stars. Sawa. Tunaheshimu. Yes. Ndio. Yameheshimiwa. Imekuwa surprise package. Mimi nakuelewa. Uongo kweli? Mimi nakuelewa. Swadakta wa Swadakta. Crown Media. Hapa ni nyumbani.